mimi nimevaa kitu tight lakini I have my days. How am I tight? Yeah, so in the house, in the building, we have KWhite and of course Len Tila. They have done a collaboration. Ndio hawa na mimi. Karibuni. Mbona mnafanana? Is it me or do you mnafanana by the way? Are you guys brothers? Do bado. Nisi brothers? Sisi ama ni luku ndo inafanya mnafanana? Na I guess ni hivyo. Hata mtani wasio tuambianga, eh manze mnafanana. Mnafanana, ukweli. You get that a lot kabisa. Unaambia, eh kwani nyinyi ni mabro ama? Bada. So place zingine si ni mabro and actually we are bros. Ah. Ndio sasa. Mkishingi pamoja mnaanza kufanana I think for a long time. Yeah. Your design. Stay together. Ah, awesome, amazing. Tuanze na nani, KWhite? Tambi about KWhite. KWhite ni nani, ngoma zako ni gani, drip yako, tupatie story yako. KWhite clean manze ni jama tu mmoja mpole, jama mmoja ametulia, jama anafanya hip hop, anafanya dancehall, jama anatoka 237, dhika. So hip hop dancehall. Yeah man. Ndio nini yako. Tambi about drip yako kidogo. Drip yangu, mi upenda kuvaa tuseme bagi to old school. Unajua mimi ni msoa old school sana. So una try kuleta hii old school to new school wave. Okay. Your design. Okay. To revisit. Ndio hiyo sasa. Aha. Yeah. All right. Tende kwa Tila. Yeah, I'm Len Tila. Mimi mse napenda music from time nikuwe mdogo. I love music. I love fashion. I love dripping up. So mimi mse wa maluku. So it comes naturally. Mimi ni mse tu napenda kung'ara and I feel good and I look good. Okay. So yeah. We see you there. So you feel good when you look good. Don't we all feel good when we look good? Think about you agree what it. Nani style yenu ni bagi. Bagi. Old school style. Kila kitu bagi. Hip hop. Yeah, representing hip hop, representing old school. That's what we are about, manze. USM boys. Wow, all right. Yeah. Sawa. Ni nani kwa in the old school music, take us back a bit. Don't say KWhite. Take us back a bit. Ni nani inspiration yako? You as KWhite before tuende kwa Tila. Inspiration wangu kama kawa waga ni Octopi IWZ. Octopizo. Octopizo ndio. Okay. Na sasa nimeanza kuipata vizuri sasa. Na in the international context. Nani? Na rate Jay-Z. Jay-Z. Jay-Z manze nimemfollow sana, ni mse. Yaani back to back ndo mse mwenye pia venye alikuwa anapiga shughuli zake walikuwa wananibamba sana. Okay, sawa. So Octopizo Jay-Z. Yeah, man. Tila. Me, I can say my greatest influence in music is actually urban. Mimi ni mse from nikiwa mtoto vile nimesema nilianza ku watu wanasema kujanjaruka. So mimi nilikuwa nasikiza hizo old school tracks a lot. So me, I can say my main inspirations. I draw a lot from a lot of artists. So one is asema ni Weezy, Lil Wayne. Kuna Nas, there is Jay-Z, there is 50, there is Tupac, there is Biggie. So me nilipenda old school and especially urban. Yeah. So old school urban ndio yako kina Lil Wayne. Yeah. And then yake ni Octopizo Jay-Z. So yeah. You know inspo ilitoka hapo. So the song ndio collab yenu nyenye mmefanya pamoja. But before tufike tu kwa collab individually at an individual level mmetoa ngoma gani tuendelee tuna Tila for a while. Ngoma gani umefanya, music journey yako imekuaje? Okay, me one thing I can say in the music game, in the music industry, I'm still young, I'm still upcoming. I haven't done any solo projects released, but there's some things that are cooking. Kuna vitu tu ziko jikoni. So yeah. So I've not yet officially released anything. But I'm working on releasing an album. Nini mefanya usitutolee mpaka sasa bado? What happened? Vile tu nimesema, mi bado I'm still upcoming, I'm still new in the industry. I'm still young and upcoming, so I'm still trying to get my footing kwa industry. Bado pia kama msanii unajitafuta vizuri kabisa, you know, whichever work you release,
it speaks a lot about you. Yeah. So one thing people don't realize for an artist, mm-hmm. like there's an image you are putting out there. So before you fully describe yourself, lazima pia ulikuwa umejitambua vizuri, jua like what, mm-hmm. how do I want my fans to know me? Wanijuaje na style gani, especially for mm-hmm. a debut album, something that like it's the first impression. Mm-hmm. So vitu tu unapeleka pole pole. All right. Until now you're satisfied. Now this. Neza release. Okay, you look like you're well planned. So mpaka uji brand mwenyewe kwanza, then vizuri. People get that brand from Kabisa. What you've described yourself with. Yeah. Seems like a good one. Yeah. For you, KWhite, ulianza lini? Mziki nimeanza back to back. Hapo officially ilianza 2015. Mm. Nikatulia kiasi. Kutry kufanya one two pale. Mm-hmm. In the meantime bado nilikuwa nafanya music. Lakini unakaa unashika break kidogo ndio hiyo COVID ikakuja ikatupige na bidi mazejo unajua. Mm-hmm. Lazima ujiangalie kwanza mm-hmm. venye utasaka zile venye utamanga ni nini. Alafu unajua hiyo time ya COVID pia ilikuwa inabidi wasanii mtulie kwanza juu hakuna ma event. Mm-hmm. Hakuna ile movement haikukua. Kulikuwa na hizo makafi zinafungwa, ma shutdown ni nini. Yeah. So 2021 nikarudi hiyo COVID ikianza kuishaisha 2021, 2022, nika come back. So, nimekuwa nikipiga-piga up to now hivyo. Mm. Yeah. So, ndo unarudi sasa vizuri after COVID. Kabisa. Before COVID, ulikuwa umerelease goma yote? Nilikuwa nimefanya kazi. Kwanza hiyo time ya COVID, nilikuwa nimefanya kazi fulani na jita Suspect. Mm-hmm. Iko hapo YouTube pia. Suspect, yeah. Okay. Hiyo ni ngoma moja ama ni album? Hiyo ni ngoma moja. Ah. Nilikuwa nimefanya by then. Okay. Yeah. So Suspect. Sawa. For you Tila, juu umesema you're still upcoming but ndo unaanza ni nini kutungoja ma release. Ni nini lakini ilifanya ukajua by the way mimi ni msanii. Usanii ni ko ndani. Like uli discoveraje? I can say one of the people that inspired me to take that, you know, that final step sasa like now officially wewe ni msanii. Yeah, is my bro KWhite. So KWhite ndo ali tap into that akona by the way ni msanii. And it started with us doing some freestyles to make a beat and we just freestyling to the beat. And I remember those first days and beat ikiweka freestyling hapo and you know just trying to go at the beat, you know, trying to say what's on your mind, trying to rhyme, you know, hip hop tu vile iko. So from there on, like now that's when I started taking music a little bit more seriously. Mimi mwenyewe, as I said initially, passion ya music has always been there. I'm very passionate about music. I listen to music a lot. So from there on, like from the freestyling to tukamua sasa, like from the freestyles we could get ideas of music, tracks to record. So from there we started recording some tracks and one thing led to another, sahi tuko hapa. Aha, well, yeah. Okay. Yeah. Nice story. So, yeah. KWhite Ali, nini, what did you see in Tila? Ukasema manze, itabidi umekam inside. Okay, Tila tukipata na nae, kuna time nikamuita, like, sasa nataka kumit na ye officially. Juli likuwa taka tufanya na ye shuguli. Najua likuwa nakam site yangu ya Wera. Mm. Tunapiga wantu, tunabonga, nikamshow. Manze, miu. Kuna vile mi wanga naenda ma event, mi wanga kama asazini naenda kama hype man, kuhype kwa mabukla, yo design. Haka naambia, unakuanga artist, nikamisho, mi wanga artist, nini. Haka naambia, okay, hata mi napenda music, but mi napenda, nimependa kusikia international music sana, hip hop, nini, tukapiga story ya kina Tupac, haka nipigia story ya Biggie, sasa ikakwa yeye alikuwa saidi ya Biggie, nini kwa saidi ya Tupac, yo battle yetu, nini. Kwa za battle, nini. Yo design, Nikamsho, okay, by the way, back to back, nilikuwa nafanya ma freestyle, nilikuwa na kuru yangu ukudhika. Tulikuwa tunafanya ma freestyle, time ya COVID, nini, but wewe, naweza taka sasa tuanze, sasa mimi na wewe. Akanisho, freestyle nini, nikamsho, tunaika beat, tukisheka beat, tunaanza kuruka nae. Wewe, ukisha jua tukikia beat, unaenda tu nao hivyo. Yes, una feel too free, unaanza tu kuspeed tu yo design. So, hapo, tukapiga freestyle 1-2-1-2, hapo ndo pia idea ya bagi kakamu. Na si bagi tumefanya naye, kuna kazi pia inajita, hakuna kudoro tumefanya naye bado. Hakuna kudoro. Hakuna kudoro. Oh, yeye kudoro ni macha nini? Hakuna kulala. That is a So pia hiyo kazi hizo zime come through hapo tukifanya tu hizo ma freestyle zetu. Like mnachukua beat, mnaza tu, wewe unasikia kuna freestyle tumepiga, tembo tukale chini ngoma tuifanye.
Mhm. Hivyo ndo tumekuwa tukipiga shughuli naye. Ala, okay. Yeah. Na mlipatana nangaje? Like mlijua naje ni high school, ni hoodmate, ni nini? Ah, ni hoodmate. Si make sure Lena alikuwa anapitia nini? Me I'm a businessman like unaona. So ile base yangu yenye na kina ma Cladi alikuwa na come na plug. Hapo ndo saa tukajuana, nikamshowea ni aje nataka tupige shughuli. Apart from music, nataka bado tupige biashara. Ah, yeah. Manze, hiyo ndio urafiki wewe. Bana, kujengana. Kujengana manze, all way around like music, business. Uh-huh. Tuna grow pamoja. Ndio maana nyinyi ma fashionista kumbe. Kabisa. Business fashion. Ningesema mbona mapema tuelewe. Like hawezi kuwa unauza like unauza Cladi, unauza Mandula and leo nakaa hadi mtu hawezi taka kununua. So lazima represent, lazima represent. Kabisa. Pia bado tuko na site hapo MKU. Unajua kuna wale wasi wengi wanaweza taka kujua naweza pata ile staff aji, naweza taka kudunga kama wewe nini nini. So si ni ma designer bado. Hapo MKU kuna site yetu inajita USM, USM Boys. Wewe pia kama hapo hiyo side ya academic. Utatupata hapo, tutakukladi. MKU. MKU. MKU campus gani? Main campus. Main, eh. Ah, okay. Ndio washa pata plug. Anything, fashion, designer, ni za machali peke kama za madipi? Magaldem pia. All way round. Yeah. All way round. Tuko set. Sisi, fashion. Anything fashion, anything styling. Anything styling. Okay. So, Basi, how do you handle your social platform? Jusasa, how do you brand yourself kama wasanii, kama fashion designers, wasi wenye wako na brands mingi ama wako na vitu mingi wanafanyanga, inakuanga challenge kiasi kwa venye utajipromote, yani watu watakujua na nini sasa? Okay. Any of you? Mm-hmm. Naweza sema venye tunajibrand, unacheki venye tu wewe ukicheki ngoma zetu venye si waga tunafanya, unaona hizo vitu si waga tunavaa, sisi wenyewe ndio tunajivalisha pale. Unaona. Alafu bado venye umesema tunahandleaji social media zetu. Tuseme kama pale okay niko na channel yangu solo channel inajita KWhite Clean. Alafu kuna hiyo USM Boys, sasa tuko sisi kama sisi pale. Hapo ndo sasa USM Boys imebeba hiyo music, imebeba hizo ma designing. Okay. Yeah. Ah. So yeah. Mko na individual channels in, and then mko na ni USM Boys. USM ina stand for. Okay, since tunatoka Thika Makongeni, so tunajiita hiyo USM inamaanisha United States of Makongeni. Ah, bwana. You guys. Tuna represent USM. Okay. USM, umesikia hiyo USM Boys. Yeah. Sasa si mtu fanye ka freestyle now that ama lazima mko na beats. Si lazima beats. Najua lazima iko na beats. Akapela, kuna akapela pia. Akapela, Chepeka kapela. Okay, simi upiga tizi uliza hata wakimbizi. Sa hizi nimetoka, nimekuja kutafuta, na nimekuja hapa, nimekuja 254. Na kuna vile manze mina weza kuwa show, nikiflow, sunaflow. Nimekuja hapa manze nimevanga mbati. Sunase kilina pia ako freshi. KWhite manze ukinipata kwa street manze, bila white nisema nitishe maganji. Jota kuwa ni blanda nika kupata na two chains kwa street kama meva. One chain, makosa hiyo manze, nipe kitu lentila. Mimu chafu wa site, nikikam, nime hype, panjino, niko lit. Pale backseat, one day, nitakuwa na shofa, nitakuwa na chopa, nitakuwa na chapa. So bring all the baddies, pale backseat, cause the real OGs, wamekuja kuchafua, wamekuja kubomoa. Bana, mkofiti. Yeah, mmesikia hiyo freestyle. Yeah. So, yo ni mfikiria tu sahi hapa? Hapo. Hapa tu, all the spot. Wewe hata wewe naweza kudescribe tu na freestyle tu. Ah, ndio mimi. Ebu, nifuatie. Okay, madam, nimekuja white 54. Mina bambika manze vile umekladi. Your dress ni kani off shoulder. Mina chaki manze aki vile umesonga. Aki magal, you look so pretty. Neza taka ni kupereke huko ghetto. Ghetto yetu manze uanga freshi. Lakini kam, tutakula ile pizza, tutakula omena. Bana, yitabili nimefikiria, lakini napenda omena bana. Hiyo sasa. Hapo sawa. Sasa hivyo ndo freestyle na hapa. Hivyo ndo freestyle na hapa. Ina flow tu. Hiyo design sasa. Akunanga, I'm needing time ya inspiration, like sasa wetila, for you, as you, unanidingi inspo kuchoyote ndo uweze kuflow. You see, the thing with freestyle, it's, vile tu inasema, it's free. So it's off the top. For me, how I go about it is like
I think of the first line, and then from the first line I go on from your line ya kwanza. You're trying to, as long as you're, as much as you're freestyling pia bado, you're still trying to do hip hop apo. You're still trying to have some rhyme scheme apo. You're still trying to have some, you know, a lot of music in it. It's quite too, you're just unaongea tu randomly. Ile kwetu na make sense. Na ni kitu yenye iko hapo. Sio na nimekudescribe dress yako imevaa si ni kile shoulder. Songa. Okay, okay. So that's the freestyle, yeah. Okay, I think nitajaribu siku moja. Ndaweza kuna kitu iweze kana. Ni vile tu unabonga tu ndio unafree. Ndio una okay, unaweka tu rhythm hapo kidogo. A little bit of rhythm hapo. Ndio iende. Okay, all right, it's fair enough. Niambieni sasa about before you na KWhite umetuambia ulianza for you ulijuaje unapenda music? Eh, mimi music by the way. Unacheki zile times zenye tukiwa Oraima. Unajua kulikuwa na hizi yani mkiwa tuseme umetoka break kama tukiwa pale kwa Dex unasikia tu umeanza ku zile mangoma za kina Mr. Nice unaanza tu ku unaanza kuenda kina jua kali unaanza tu kuenda nazo tu unaona hiyo design. Sasa mimi hapo nikitokea unaanza tu kuhype na wasee unaimba pale hiyo tu design tu na wasee hivyo kwa sana eh kumbe music unaweza idu hivyo ndo sasa mimi nimegrow na hiyo music in me pia. Okay. Now for you guys, mneza jidescribe kwa recording artist, performing artist, kuna tu, watu nasema ngatu wao ni recording artist. Performance is where they draw the line. Na kune wana prefer performance, I think ukwa performing artist lazima ukwa recording artist, ama ni, I don't know. Okay. So nyu mnajidescribe aje? Okay. Na unatry kusema vitu mbili, unajua recording artist, ni tuseme ni artist mwenye, anaenda kurecord. Studio. Kwa studio. Uh-huh. Alafu ni kama yani songwriter pale. Mko naye kwa studio amekuandikia ngoma, mna record. Na like say when you recording artist na bado wewe ni performing artist in that ukienda kwa stage performance yako ina matter. Sasa ndio inakuleta wewe unakuwa kama performance artist na bado wewe ni recording artist kitu kwa hiyo. Okay. So sisi tuko na hiyo energy side zote tu hiyo sector zote tuko na hiyo energy. Tukikuja kwa stage tutaikill, tukiwa pale kwa studio tutarecord tu vifiti. Hatutasumbua producer pale. Tumekaa kuifanya na tumekaa kumalo. Yeah, and we represent a lot of things hip hop wise apart from just recording, apart from just performing, vile tumeji represent, tuna represent to hip hop. So our brand ime encompass a lot kwa drippings pia, kwa maluku. Pia tuko hapo ndani tuna represent pia hapo because hip hop is not just pia ku speed and how you rhyming and everything, how you look manze lazima uka hip hop because ma hip hop ni culture love. So artist as an artist as a hip hop artist na hip hop ni culture ya pesa si love kidogo inanikalia both ni both hiyo ni culture love juu unajua lazima show love ni nini inafanyika pale kwa street, ni vitu mbaya zinafanyika, ni vitu mzuri zina happen hiyo design. Okay. Na ni nini about hip hop artists na that ni msema kwangu inakalianga culture ya do yani lazima ujionyesha yani lazima say bling nini tukiangalia tu saa hata Kenya sahi the OG ametujengea nyumba mansion ni watu wameni na wana compare na mall. Hey, kwanza big up manza OG manze, big up sana OG, kitu umefanya kutia maana sana manze. OG ame represent kama wale ma artist wana stay states manze, amefanya kitu kingine huge manze, wase wa appreciate OG kitu ame, watu wache kuhate, unajua sawa wameweka kwa TikTok like wameweka sawa ni kama ni story ati sijui ati ni mall nini huo msame fanya kutia maana sana manze. So ukiwa na mtu kama OG ame make it venye industry ona nasema yani ni ngumu, kuna vitu mobs ina happen, so ina inspire kidogo Tila. Yeah, it definitely does inspire you because I've been up close with OG, nimepishana naye, so like unaona the recognition anapata akiingia kwa stage, unaona the hype that he's getting from the fans and like you want to be there pia, you want to be pia huko hapo kwa hiyo stage, people shouting your name even without you saying anything, so it's definitely a huge inspiration because at the end of the day dream ya kutoka kwa blog, dream ya ku make it, yeah? we have people who are waiting on us manze, so lazima to make it, so tukiona wasanii wana go hard wana make it, it inspires you. Inapatia motivation. It really does inspire you. For you, KWhite, unataka kuona wapi
yani hip hop artist, acha nisiseme hata mambo ya music industry mikubwa, but hip hop artist in Kenya unaona wako waje sahi, and then how do you, would you want to see them? Okay, mi usema kwenye awase wenye wako mbele yetu wenye tunaona venye wana go, so mi nataka ni come vi different venye hao wamekaa. Mi nataka nipeleke yani design, unacheki sasa kama hizi mawadi bigi bigi zima wakina Grammy, nataka tufikishe huko sasa. Like hip hop yetu ya Kenya tufikishe hiyo level, pia si tuchukue zile award tuzilete huku hivi Kenya, hiyo design ndo mimi sasa, hiyo ndo kitu yenye nafikiria. Okay, tupate pia hiyo stage, hizo platform, hiyo recognition. Hizo, exactly. For you, Tila? Mi naweza sema like there needs to be more action kwa our hip hop industry. And by that what I mean is like in hip hop there are so many things. There's cyphers, there's rap battles, there's freestyles. So we need to really really make our hip hop industry more vibrant. It's a matter of releases, dancing here. Dancing, break dancing. We need to have these events where we're just promoting hip hop from, you know, all that it encompasses, dancing, either my break dancing. You need to have events where we're just going to like check out how that thing is happening. Cyphers, artists just coming and collaborating and, you know, making things that are going to be memorable in the archives, yeah, Kenya hip hop industry. So we are good. We are good, but we could definitely be better. Cyphers nini hapo ndo nimepotea. Okay, a cypher, like we could have a couple of different artists. The number doesn't count, but mnakuja tu beat na echo and you flow from one artist to the next. That's okay. A cypher. Yeah. Interesting. Yeah. So we need to have such things happening. You need to make the hip hop culture more vibrant, more alive in Kenya. Does it pay? It's not a matter of getting money also. It's not always a matter of getting. What are you, okay, for me, I can also pose a huge question to some artists is, what are you doing the music for? Are you doing the music for money or are you passionate about the music? One thing I can tell you is that we have artists out here who are really passionate about the music, about the art. It's a matter of the art first, before the money. So it's a matter of what's driving you. So kama umeingia kwa industry kusakado peke yake, najua kama hiyo ndo motivation, then that's not a good motivation for an artist, if we are being honest, for an hip hop artist, because you must be lazima uko na passion ya art. Otherwise whatever you'll be producing, whatever utakuwa una release, itakuwa tu maybe just catching on the waves, then your wave kipita. Like sometimes an artist, you challenge yourself, like release something that is going to be recognized for adding long time. Wave the kipita, next generation bado wanapata, but no, like there's a message, there's a lot of art going on, so that's a challenge to artists. Okay, what do you want to kusema kitu? Okay, kitu yenye nilikuwa nataka kusema, unajua about music tukifanya unaifanya pia na venye tu ume explain len hiyo passion hiyo do pia, unajua una spend do kufanya hizi vitu. Ukienda kwa studio inahitaji do, ukienda kufanya video inahitaji do, si ni kweli? So saizi tunapenda venye sai technology imegrow, kuna hizi platform za distribution, una distribute ngoma yako kwa platform kama TikTok, wasi wakifanya challenge, venye muli agree na ile distribution, ile do inakamu kwako percentage fulani. So inabaki wewe kama msanii ndo ufanye ile mziki, unajua hata nikifanya, hata kama sitapata event ya kuenda kunilipa, bado pale hivyo kwa mneti kuna venye napata zile brand. Uta get. Hiyo design, unaona? Naipata. So, haya, tuingie sasa kwa hii collab yenye mmefanya wawili. Mlianzaje, kuliendaje, hiyo song ni about nini? Tuanzie hapo, KWhite. Okay, with Bagi Bagi, venye tu tumesema tulianzia tukifanya freestyle. Tulikuwa na Thursday freestyle hapo mtaani. Tunapatana na Lentila, tunaika beat, tunaza beat kama 10. Tunasema leo ni freestyle, tunago live. Tuna hype wase, tunapiga. Alafu hapo ndo kuna hiyo beat tulieka, tukaanza tu hiyo Bagi Bagi nini. Tukasema basi kumbe inaweza kuwa ni ngoma. Alafu najua sasa hii kuna hiyo wave ya Bagi Bagi, sasa hii ime trend mtaani, wasa wanavaa hizo matrao bagi, matisho bagi. Sijui kama umerealize matinis, majenzis. Hiyo ni matinis kwanza. Wanapigilio sasa. Ndio maana nataka tuilete kama si kama ma OG, tukasema acha tuilete kama na hii ngoma. Alafu tuileta juu sisi tunajua kuipi. Hiyo Bagi Bagi sisi tunajua kuipi. Tunataka tukue kama maplug wao sasa. Like wasa wanasema, kuna ngoma yenye mtu wa Bagi Bagi tumecheki venye mmedrip.
na venye nyinyi mwaga bado mna drip kuweza taka hizi ma clad zenu mnazitoa wapi mnazipata wapi juu naweza taka hii old school naweza itaka venye umeipigilia hiyo design sasa sisi kama ma plugs tunataka tu plug ase na hivyo ndo sababu bagi likam juu ya hiyo wewe sahi iko. Sasa hata hiyo ni business opportunity. Mnaimba na bado mna promote hizo mango bagi bagi za ni watu wana need hapo nje. Okay, si mtupatie ka freestyle kwanza. Ya bagi bagi. Tunajua tutaiplay baadaye. Okay. Bagi bagi kila kitu bagi bagi. Bagi bagi. Bagi bagi kila kitu bagi bagi. Bagi bagi. Tukipull up tume drip vitu bagi. Bagi bagi. Tukipull up tumevaa vitu big. Vitu big. Vila mekamsi amevaa vitu bagi. Bagi bagi. Kama ni t-shirt si amevaa bagi bagi. Bagi bagi. Kama ni jacket si amevaa bagi bagi. Bagi bagi. Kama ni trousers si amevaa bagi bagi. Bagi bagi. Nanjumu jesi amevaa bigi bigi. Bigi bigi. Mr. White maze tu na lentila. Wamekuja maze tu na vitu bigi. Vitu bagi. Munakumbuka maze enzi za kitambo. Watu walikunga kivaa vitu bigi. Na bado bagi. Kweli maze. All is gold. Na bado manze, God is good. Cheki, mikono juu kuna penda vitu bagi. Mikono juu kuna penda vitu bigi. Dunks na mikono penda vitu bagi. Vitu bagi, vitu bagi. Vitu bigi, vitu bigi. Bagi bagi kila kitu bagi bagi. Nito len. Bagi bagi kila kitu bagi bagi. Bagi bagi. Bagi bagi is the style, is new wave. Y'all better watch out when we come through. Cause we'll be dripped up in this bagi. We'll be representing this old school. Vile tumekam, vile tumekam. Drip to make a cool represent ile time enye ile kuwa 1995 kila kitu ni bagi kila kitu ni bagi kila kitu ni old school kila kitu ni ya back when kila kitu ile kuwa bagi representing niggas in the hood you can make it out here keep grinding you go be at the top one day you go be drip top kila kitu bagi bagi kila kitu bagi bagi yes ndio hiyo sasa that's the latest song a collab between KWhite na Tila. So make sure you get that on YouTube. Now nataka kutambia where we can find them on YouTube and the other social platforms mali tunaweza get ngoma zao na to enjoy and where we can also get the drip that they are having. If you need a designer, our bagui ladies and gentlemen, wote they serve them. All right. So tupatieni the handles. Okay, pale hivyo platform zote, YouTube, KWhite Clean, Facebook, KWhite Clean, IG, KWhite Clean, TikTok, KWhite Clean, nani clean ya, C-L-I-N, zote. Mm-hmm. Okay, me, IG, Lentila, FB, Lentila, and that's where I'm mostly active at the moment. YouTube yangu, mega launch. So my fans wangu bado tumgoje. Wachill, watch your social media watapata briefings huko sana. Kabisa. Hapo hivyo. The both of you mlisema USM boys. USM boys. USM boys hapo utapata tumepost makladi manjumu, madress, ma tops pale hivyo ma t-shirt. Kila hizo vitu zote wasana tumepost pale. Sawa. Mtaka kupata na shout outs. Mazee muhimu, mazee. Wasu wangu wa 237, dhika pale Makongeni, mazee. Nimekama hapa hivi na big up sana, mazee. Sa watu waga na mimi. Na shukuru sana, mazee, tulileni hivo juu kitu, mazee, tunaipereka to the world, mazee. Yeah, big shout out to wasu wetu wa Makongeni, mafans wetu, wametushikilia hizo masides pia. Kuna ma-hardcore fans, najua home ground, east or west, home is the best. So, lazima tuwa... a major shout out me another shout out goes to my farm my motivation alafu before to Monday by the nataka kuambia mafans kuna cypher tunakuaga nayo kila Wednesday hapo hivyo Dhika junction ya Gatito kuna club fly inajita V-Sport sasa nyuma yake kuna club fly imefunguliwa juzi inajita Vortex hata jana tulikuwa na show huko tunakuaga na show huko kila Wednesday kawe ni rapper wewe ni dancer wewe ni singer we come pale tuta vibe tu manzi. Thank you guys for coming and sharing us this amazing conversation that song na nini nini. So that has been KWhite na Lentila. I hope you more enjoy. Now make sure you follow them on their social platforms. Hapa tunachukua break, but we still have some more music, great conversations coming your way. Stay with us. Bagi bagi kila kitu bagi bagi. Bagi bagi. Bagi bagi kila kitu bagi bagi. Bagi bagi. Tukipull up tumedrip vitu bagi. Bagi bagi. Tukipull up tumevaa vitu bigi.
Bagi bagi kila kitu bagi bagi. Bagi bagi. Bagi bagi kila kitu bagi bagi. Bagi bagi.